Utaratibu wa mada ya leo, wa Kristo tutaanza kupandisha mada. Ataanza kupanda Pastor Ndacha, alafu atafuatia Sule kwa dakika 30. Nafikiri ni muda wa kutosha wa kujimwaga kabisa kutoa elimu. Niwakumbushe mada ni Biblia na Qur'an, kipi kitabu cha Mungu. Kwa hiyo sasa hivi ni saa 5:43. Timekeeper mpo? Kwa hiyo mwalimu akipanda tu akianza A, unawasha stopwatch. Ikifika dakika, akibakisha dakika 10 unanitonya. Tuko pamoja eh? Unampa ishara dakika, unampa ishara. Unamwekea hivi 10. Tuko pamoja eh? Ili aweze kukudi mada yake vizuri. Wote walimu bila upendeleo. Maana hao ndio wanaenda kusimama kwa niaba ya kila dini. Kwa hiyo naomba mike ikae hapo na istoke. Mike fundi mitambo. Tafuta mike nzuri ambayo inachuja sauti safi, ikae hapo. Na ile mike stand kama inafaa, basi ipandishwe ili walimu wasiwe na shaka. Wakati mwalimu Ndacha akipanda dakika zake 30, na baada ya dakika hizo atapanda Sule, na baada ya hapo wataenda kusherehesha mada kwa dakika 20. Dakika 20. Baada ya hapo wataulizana maswali. Na ya maswali yatategemeana na muda ambao utakuwa umeturuhusu. Inaweza yakawa mengi, na tupata nafasi nyingine basi tutawapa pia na wasikilizaji wetu ambao ni wadau wetu ambao mmefadhili mkutano huu kwa mambo mengi tu. Basi mjiandae na maswali yenu kwa upande wa Islam na kwa upande nani? Wa Kristo. Kwa hiyo watapandisha maswali, itakuwa ni dakika 3, swali moja dakika 3 ninaulizwa, jibu dakika 3, dakika 5. Alafu swali la nyongeza tena dakika 3, jibu dakika 5. Tutaenda kwa utaratibu huo. Huu ni utaratibu wa Tanzania. Huko Kenya, naona mzee wangu pale Kenya, nimemwona pale Shehe Ibrahim. Utaratibu wetu ni tofauti na ule wa Kenya. Kwa hiyo naomba mtauzoea na tutawaelekeza vizuri. Basi Pastor Ndacha, naomba chukua fursa hii, mpeni mike aweze kupanda kutoa hiyo nafasi ya mjadala huu. Karibu. One, two. Aya. Basi kwanza nataka niweze kumshukuru Mungu kwa kutujalia na kutuwezesha kupatana hapa katika ukumbi huu ili kila mtu kutoa elimu aliyonayo katika mada ya leo. Ya pili, nianze na salamu kwa ndugu zangu katika imani. Wakristo mahali popote mlipo, amani na baraka kutoka kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo iweze kuwa pamoja nanyi. Na kwako pia. Na Waislamu ambao hawajaweza kupata bahati ya kuwa Wakristo, pia na mimi nitatoa salamu kwenu. Amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Mada ya leo ni mada inahusiana na Biblia na Qur'an. Ndio topic ya siku ya leo. Na nitaweza kuipeleka nikiwa natumia vitabu vinavyokubalika kwa ajili ya kujenga hoja kwa kuikataa Qur'an. Yaani leo ninaikataa Qur'an, si kitabu cha Mungu. Na Mungu hana kitabu kinaitwa Qur'an, lakini nitakataa kwa hoja. Nitawafundisha Waislamu walio ndani ya ukumbi huu, Biblia ndicho kitabu cha Mungu, ni vile hamjui. Na nitaanza na aliyeomba padi ya Kiislamu. Kwanza amemaliza mada kabla sijaanza. Maana amesema nataka nisome kitabu vya Mungu vya kale. Akasoma kitabu cha Safania. Kwa hivyo yeye kama Muislamu amekubali vitabu vya Mungu vya kale viko ndani ya Biblia. Sasa namngojea Sule aje aseme si hivyo. Alafu niwape nafasi mkae kwanza mwelewane. Sasa
ile kitu wabaye kidogo amekosea ni kuweka katika safania hiyo, akaweka lugha safi, akaweka Kiarabu. Hapo tu ndio nitamsaidia amekosea. Safania 3:8. Hiyo ni kukukosoa tu. Usiwahi kurudia tena hivyo kusema ati Kiarabu ni lugha safi. Imekuwa ya lugha safi aje lugha ambayo inaogawa na kila mtu. Soma hiyo, inasemaje? Safania 3:8. Yeye amesoma 9, si ndio? Ndio. Awe soma 8. Basi ningojeeni asema Bwana. Basi ningojeeni asema Bwana. Ndio. Hata siku ile nitakapotoka kutoka mateka. Ndio. Maana nimezimia. Ndio. Nimezimia kuwakusanya mataifa. Maliza. Ili nizikutanishe falme. Aha. Nipate kuwamwagia ghadhabu yangu. Ndio. Naam. Ukali wote wa hasira yangu. Ndio. Kwa maana dunia yote itateketezwa kwa moto. Dunia yote itateketezwa kwa moto. Kwa wivu wangu. Ehe. Maana ndio. Hapo ndipo nitakapowarudishia mataifa. Nini? Lugha iliyo safi. Kwa hivyo nini kinaanza? Adhabu. Dunia kuteketezwa kwa kwanza. Dunia kuteketezwa kwa moto. Si imesema hivyo? Ndio. Dunia kuteketezwa kwa moto. Alafu dunia irudishiwe nini? Irudishiwe lugha safi. Lugha iliyo safi. Dunia ikiwa imefanyaje? Imeteketezwa kwa moto. Sasa unasemaje tena ate hiyo lugha safi ni Kiarabu? Dunia imeteketezwa. Sasa nataka nitoe elimu sasa. Ninaona hata Suri amesema na ni kweli. Ametabasamu. Sasa tunaangalia Biblia na Qur'an. Biblia na Qur'an. Kwanza naanza na utangulizi. Utangulizi. Qur'ani ni nini? Kuna jina la Qur'ani linaitwa msahafu. Msahafu. Na Biblia neno bado ni jina. Kwanza jina msahafu ni mkusanyiko. Ni mkusanyiko wa aya mbalimbali. Yaani Qur'ani ilishuka kidogo kidogo kwa mujibu wa Waislamu. Ikakusanywa hapa na pale, ikaitwa msahafu, mkusanyiko. Hiyo ndio jina la msahafu maana yake. Msomaji, mwalimu, ukurasa wa 15 utangulizi katika kitabu cha Biblia. Ukurasa wa 15 utangulizi. Biblia ya Kiafrika katika kitabu cha Biblia. Maliza. Inasema hivi. Inasemaje? Hakuna aliye. Ukurasa wa 15. Paulo, Biblia ya Kiafrika inasema hivi. Ndio. Kwa Wakristo. Kwa Wakristo. Biblia ni rekodi ya Mungu. Biblia ni rekodi ya Mungu. Anayesema na watu wake katika vizazi mbalimbali. Bas, Biblia ni rekodi ya Mungu. Mungu anatumia Biblia kusema na watu katika vizazi mbalimbali. Hiyo nimeisoma hapo. Kwanza Biblia neno lenyewe katika mtu ambaye ana elimu lina maana ya mkusanyiko wa vitabu vya Mungu. Ndio inaitwa Biblia takatifu. Maana zile vitabu ziko hapo ni vitabu takatifu vya Mungu. Kwa hivyo unapokuwa wewe unaamini Biblia ama unafuata Biblia, ndani humo kuna vitabu vya manabii. Ndio naona aliyekuja kuomba wa Kiislamu akasema kitabu cha Mwenyezi Mungu cha zamani, Safania. Kwa hivyo kitabu cha Safania hakipatikani ndani ya Qur'an, ndani ya Biblia. Kitabu cha Isaya ndani ya Biblia. Kitabu cha Ezekieli ndani ya Biblia. Kitabu cha Yeremia ndani ya Biblia. Lakini kwa mujibu wa Waislamu wanasema kuna Torati Musa kapewa, kuna Zaburi Daudi kapewa, kuna Injili Yesu kapewa. Lakini ukiwauliza Waislamu leo, hata vile wamekuja hawa walimu wote, tuleteeni Torati, hawana. Zaburi hawana.
injili hawana. Ukiwauliza wanakuambia hey, hiyo Torati iliharibiwa, Zaburi iliharibiwa, injili iliharibiwa. Mulijuaje iliharibiwa wakati original hamna? Kwa hivyo mkija muje na original ndio mtuambie hii iliharibiwa. Hii ni original, hii imeharibiwa. Kwa hivyo hizo vitabu mnadai ya kwamba mnaziamini kwa msikiti hamna, wanaozihifadhi paka wa leo ni wa Kristo ndani ya Biblia. Hiyo meza, hiyo inaitwa message sent. Sasa Mungu alitumia njia gani kwa kuandika vitabu vilivyo ndani ya Biblia? Msomaji, mwalimu, kwanza nisaidie Petro wa pili moja mstari wa 20. Inasema, tupe habari mkijua neno hili kwanza. Aha. Ya kwamba nini? Hakuna unabii katika maandiko. Hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama pendavyo mtu fulani tu. Maliza. Kwa maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu. Aha. Bali wanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu. Walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa. Rudia tena. Wakiongozwa. Rudia tena. Wakiongozwa na nani? Na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo vitabu hizo mnazoziona zinaitwa ndani yake, ziko ndani ya Biblia. Waandishi waliongozwa na Roho wa Mungu kuandika. Leo naomba Dr. Sule, katika usomi wako wa udaktari, uje utuambie hii Qur'ani tulio nayo hapa kwa meza, waandishi ni akina nani na waliongozwa na nani kuiandika hiyo Qur'ani? Biblia waandishi wake waliongozwa na Roho wa Mungu kuandika. Msiwafiche waandishi wa Qur'ani. Leo muwatoe na mtupe aliyowaongoza kuandika. Msomaji, mwalimu, tumeshapata manabii waliongozwa na Mungu kufanyaje? Kuandika Biblia. Kuandika. Mungu alijifunuaje kwao? 12:5-6 kitabu cha Hesabu. 12:5-6 kitabu cha Hesabu. Kitabu ni cha Hesabu. Yani leo kuna kinyaganyiro, usicheze. Usidhani kuna mchezo hata kidogo. Ni elimu itatembea hapa. Soma hiyo. Inasema hivi. Ndio. Bwana akashuka katika nguzo ya wingu. Akasimama pale mlangoni pa hema. Ndio. Akawaita Haruni na Miriamu. Alafu nao wakatoka nje wote wawili. Akawaambiaje? Kisha akawaambia, ndio, sikizeni basi maneno yangu. Ndio. Akiwepo nabii kati yenu. Akiwepo nabii kati yenu. Mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono. Nitajifunua kwake katika maono. Nitasema naye katika ndoto. Bas, kwa hivyo Biblia, ndani ya vitabu vilivyo ndani ya Biblia, Mungu hakutuma mtu mwingine hapo katikati. Hakuna mtu wako hapo katikati. Mungu alikuwa anakuja direct kwa manabii. Ananena nao katika ndoto, katika maono, wanaandika. Lakini Qur'ani, mwandishi ni mtu wa tatu asiyejulikana. Leo tutamjua ni nani. Msomaji, mwalimu, tunaanza na mwandishi wa kwanza. Mwandishi wa nani? Wa kwanza. Mwandishi wa kwanza. Nisaidie kutoka 24:12. Mwandishi wa kwanza. Mwandishi wa kwanza wa Biblia. Ndani ya Biblia, mwandishi wa kwanza nani? Soma andiko. Inasema hivi 24:12. Ndio. Bwana akamwambia Musa. Mungu mwenyewe akamwambia Musa. Njoo huku juu kwangu mlimani. Njoo kwangu huku mlimani. Uwe huku nami nitakupa mbao za mawe. Mimi nitakupa mbao za mawe. Na ile sheria, na hiyo sheria. Na ile sheria. Na hiyo amri. Na hiyo amri. Niliyoandika. Na hiyo amri niliyoandika. Nani mwandishi? Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe akamwambia Musa, njoo huku nikupe mbao mbili za mawe na sheria na ile amri niliyoiandika. Leo naomba leo ipatikane aya
Mungu wa Waislamu amehusika kuandika Qur'an. Sema iliandikwa sijui katika umbao, sijui ikateremka ikaenda ikapiga gulai. Naomba haya leo mahali popote Allah ambaye naabudiwa leo na Waislamu na wanadai Qur'ani ni yake, aseme mimi nimeandika. Kunyeshe mvua ya makunguru. Sasa msomaji, mwalimu, wa pili, Mungu hakuokota watu barabarani sokoni atawaandike. Pana, Mungu aliwachagua manabii akawatumia akawaamrisha andika. Hii Qur'ani leo naomba nijue ni nani aliamrishwa na Mungu aiandike. Kwa sababu Muhammad anasema ilishuka. Oh, ingine ilikuwa inaenda kwa matawi, ingine ilikuwa kwa mawe. Wale walioandika hapa kwa hii Qur'ani hii tulio nayo, iko ndani ya makaratasi. Mtuambie nani kaambiwa na nani aiandike hapa. Msemaji, mwalimu, 17:14 kutoka. 17:14 kitabu ni cha kutoka. Ndio. Inasema hivi. Inasemaje? Katika 17:14 kitabu ni cha kutoka. Tupe habari. Bwana akamwambia Musa. Sikiliza hapa. Mungu mwenyewe. Hakuna mtu mwingine watatu hapo. Mungu mwenyewe akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu. Andika habari hii katika kitabu. Kwa hivyo Musa ana kitabu kinaitwa Torati. Ameambiwa na Mungu andika. Ameambiwa na Mungu afanyeje? Andika. Lakini ukisoma ndani ya Qur'ani 7:157 tunaambiwa Muhammad hajui kusoma wala kuandika. Kwa hivyo Mungu hajamwambia Muhammad andika. Walioandika ni akina nani? Waliambiwa na nani waandike? Hiyo mazi hiyo hiyo Dr. Sure hiyo lazima utupe leo. Lakini nanifurahisha maana na tabasamu. Msomaji, mwalimu, tumeona Musa ameambiwa andika. Andika. Musa anaambiwa andika. Kwa hivyo Musa anapokuwa na Torati yenye tunayo. Torati ya Musa tunayo na ina vitabu tano. Kumbukumbu ya Torati ni kitabu kimoja cha Musa, sio Torati yenyewe. Anaambiwa wakumbushe kumbukumbu ya Torati, wakumbushe. Lakini Torati ya Musa ina vitabu vitano. Kitabu cha kwanza Mwanzo, kitabu cha pili Kutoka, kitabu cha tatu Warawi, kitabu cha nne Hesabu, kitabu cha tano kumbukumbu ya Torati. Vitabu vitano vinavyotengeneza Torati ya Musa. Akaambiwa andika. Lakini katika Torati hiyo unaweza ukapata mahali Musa amekufa, lakini habari zake zinaendelea. Unashangaa nani kaandika wakati Musa amekufa. Yoshua 24:26. Yoshua 24:26. Ndio. Inasema hivi. Inasemaje? 24:26 kitabu ni cha Yoshua. Biblia inasema Yoshua akaandika maneno haya. Akaandika maneno haya katika kitabu cha Taurati ya Mungu. Kwa hivyo Musa alipokufa, Yoshua pia naye, Mungu akamwambia fanyaje? Aandike katika kitabu cha katika Taurati ya katika Musa. Torati ya Musa. Kwa hivyo Musa ameandika Torati, Yoshua ameandika Torati na Ezra ameandika Torati. Ezra 7:6. Ezra 7:6. Nimekupa waandishi wa Torati walioamrishwa na Mungu, hawakuokotwa barabarani sokoni, ni manabii wa Mungu wanaokubalika. Mungu amewaongoza kuandika. Soma hiyo. Inasema hivi. Inasemaje? Kitabu cha Ezra 7:6. Changamka. Niko hapo mwalimu. Inasemaje? 7:6 Ezra. Inasema. Ndio. Naye Ezra, naye Ezra mwandishi, mwandishi wa Taurati, mwandishi mwepesi, mwandishi mwepesi wa Taurati, wa Taurati. Kwa hivyo Ezra ni mwandishi wa Taurati, Musa ni mwandishi, Yoshua ni mwandishi. Nimekupa waandishi waliongozwa na Roho wa Mungu kuandika. Leo naomba waandishi wa Qur'ani, na waomba leo.
Sio kusema Qurani, Qurani. Kwa nini Qurani ilianguka ikaanguka ikaanguka bu hapa? Hey, na ninaona karibu wanapigana wenyewe. Kwanza tena wako wengi. Saidianeni. Na kama mna wengine mmbakisha, waiteni muje. Lakini vile vibano mtapata leo, mtashangaa. Hey. Msomaji, mwalimu, sasa naomba unisaidie kitabu cha Isaya 30 mstari wa 8. Isaya 30 mstari wake wa 8. Ndio. Biblia inasema hivi katika 30 mstari wa 8. Safi. Haya, enenda sasa. Enenda sasa. Andika neno hili. Andika neno hili katika kibao. Katika kibao. Mbele ya macho yao. Ndio. Lichore katika kitabu. Ulichore katika kitabu. Ili liwe kwa ajili ya majira atakayokuja. Kwa hivyo Isaya aliambiwa na Mungu fanyaje? Aandike. Aliongozwa na Roho wa Mungu kufanyaje? Kuandika. Leo kitabu cha Isaya kiko kwa Qurani. Kiko ndani ya Biblia. Sasa utakuja kutuambia ati Biblia si kitabu ya Mungu wakati inahifadhi kitabu cha Isaya mpaka leo? Kwa msikiti tukiwaomba kitabu cha Isaya, mnaye? Hamuna? Wale ambao wana kitabu cha Isaya up to date ni Wakristo, kimetunzwa ndani ya Biblia. Biblia ni mkusanyiko wa vitabu vya Mungu. Kitabu cha Isaya kiko ndani. Vitabu vyote vya Musa viko ndani. Na Mungu kaamrisha iandikwe. Yule aliyeamrisha hii Qurani iandikwe, walioandika ni akina nani? Tena leo nawatolea Qurani tatu. Mtuambie ni gani tunajadili leo. Leo nawapa Qurani tatu. Qurani ya Muhammad sio hii. Nitawaonyesha ya Muhammad. Ya Mtume Muhammad yeo anayesema alipokea kwa pango. Iko na aya saba. Sio hii ya sura 114. Msomaji, mwalimu, tumepata Isaya ameambiwa andika. Yesu alipokuja katika nini? Katika ijiri. Si Yesu ana ijiri yake? Ndio. Hebu kwanza nisaidie 26:13 Mathayo. 26:13 kitabu ni cha Mathayo. Kwanza mimi nimekuwa msikilizaji mzuri wa sule. Sule kwanza akatai. Anasema Yesu kapewa ijiri. Musa kapewa Torati. Daudi akapewa Zaburi. Huyu tunajadili naye leo. Leo naomba unitolee injili ya Yesu uisome hapa. Kama hauna unyamaze milele. Soma hiyo. Inasema hivi 26:13. Kitabu cha Mathayo. Amin nawaambieni. Amini nawaambieni. Kila patakapohubiriwa injili hii. Kila patakapohubiriwa injili hii katika ulimwengu wote. Kumbe injili ya Yesu inahubiriwa katika ulimwengu wote. Alafu kuja uniambia ta imeharibiwa. Iharibiweje kitabu ambacho Mungu anasema inahubiriwa dunia yote? Hiyo ni injili, na ni injili ya Yesu tunayo. Torati ya Musa tunayo. Zaburi ya Daudi tunayo. Msomaji, mwalimu, naomba niweze kumaliza kwa maneno machache, niache Biblia niingie kwa Qur'ani. Msomaji, niko. Hebu nisaidie kitabu cha Ufunuo wa Yohana 19:10. Inasema hivi. Bado ni mapema, wacha kwanza hiyo nikuwekee hapo. Biblia ni mkusanyiko wa vitabu, nimekutolea vitabu kadhaa. Ziko hapo zimehifadhiwa ndani ya Biblia. Soma hiyo. Inasema hivi. Ndio. Naye akaniambia, andika. Andika. Heri walioalikwa karamu ya harusi ya mwana kondoo. Maliza. Akaniambia, nini? Maneno haya. Maneno gani? Maneno haya. Maneno gani? Biblia. Ndio. Ni maneno ya kweli ya Mungu. Ni maneno ya kweli ya nani? Ya Mungu. Bas, Biblia ni maneno ya kweli ya nani? Ya Mungu. Funika, weka hapo. Hayo ni maneno ya kweli ya Mungu. Funika. Sasa tuingie kwa Qur'ani. Kwanza nisaidie, kuna Qur'ani hapo, niko na tafsiri nyingi. Leo watatuambia ni tafsiri gani wanakubali. Kwanza nipe ya Makadiani, unayo? Niko nayo. 758. Nianze na aya. Anza na aya kwanza. Ambao wanamfuata mtume na inasema. Ambao? A'udhu billahi minashaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Soma. Ambao wanamfuata mtume nabii aliye ummi. Wanamfuata mtume nabii aliye ummi. Hakuna Muislamu hapa anakataa mtume Muhammad ni mtume aliye ummi. Sasa nataka tujue maana ya mtume aliye ummi. Maana yake nini? Msomaji, niko. Nipe fafanuzi ya hiyo aya.
Neno hili ummi, neno hili ummi, pia maana yake ni nini? Ni mtu hasa Mwarabu, ni mtu hasa Mwarabu aliye na kitabu aliye na kitabu kisichokuwa cha nani? Cha Mungu. Kwa hivyo kweli mtume Muhammad ni mtume aliye ummi na ana kitabu, ni Mwarabu, ana kitabu kisichokuwa cha Mungu. Na ni Qur'ani, sijaongeza kitu. Ukija pita hapo usicheke tu, alafu ukikuja hapa upiti huko. Sasa kama si cha Mungu, sasa tunaambiwa katika historia namna Qur'ani ilivyopatikana, mwanzo wa kupatikana kwa Qur'ani ni kwa pango. Mtume anaambiwa ikra ya Muhammad. Sasa tunataka tumuulize, wewe mtume Muhammad una kitabu si cha Mungu, nani huyo mlikuwa naye kwa pango? Msomaji, mwalimu, kuna kitabu kinaitwa Upanga Mkali. Niko nayo. Mimi ni msomi mzuri wa vitabu vya Uislamu. Ninavinunua, ninavisoma. Sasa nisaidie ukurasa wa 25. Tumuulize mtume Muhammad, nani huyu mliyekuwa naye kwa pango? Soma tusikie. Ukurasa wa 25. 25 hapo tu chini, pale chini hapo. Inasema. Inasemaje? Inasema hivi. Ndio. Abu Jabir amesumulia. Siku moja tulikuwa na mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukamtafuta. Tukamtafuta. Tukamkosa. Tukamkosa. Tukalala usingizi mbaya. Waliowahi kulala watu. Ndio. Kulipopambazuka. Mara tukamwona anatoka katika Jabali Hira. Ndio. Tukamwendea. Tukasema. Tukasemaje? Ya Rasulullah. Ya Rasulullah. Tumekutafuta. Tumekutafuta. Na tukakukosa. Na tumekukosa. Akasema. Akasemaje? Akasema. Akasemaje? Akasema. Nilijiwa. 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 Na mhitaji wa majini. Alafu akanipeleka. Nimfundishe. Nimsomee. Nimsomee. Nini? Yaliyo juu yao. Nimsomee Qur'ani. Paulo, kuna kitu umekosa hapa. Kile ambacho abaye huyu aliye mhitaji wa majini ndiye aliyekuwa na Muhammad kwa pango. Si Mungu, si malaika, mhitaji wa majini kwenye pango. Labda ukuje useme hiyo kitabu si kizuri, ni kibaya, kimedanganya. Sasa ukisema hivyo, basi nitajua kube katika usomi wa Kiislamu kuna mgongano, kuna kutokuelewana. Msomaji, mwalimu, sasa kati alikuwa na bibi anaitwa Hadija, si ndio? Ndio. Hebu nisaidie, kitabu kinaitwa Wakeze Mtume Wakubwa, kurasa wa 12. Wakeze Mtume Wakubwa, kurasa wa 12. Ndio. Inasema hivi. Inasemaje? Wakeze Mtume Wakubwa, kurasa wa 12, inasema. Inasemaje? Basi bibi Hadija akamuridhia. Ndio. Inasema hivi. Ndiyo. Mtume ulipomchukua usingizi, alitoka bibi Khadija. Ndiyo. Akaenda kwa yule jamaa yake. Nani? Bwana Waraka ibn Wafili. Padri. Padri wa Kinaswara. Hapo kuna watu wangapi? Watu wawili. Kuna Khadija na Waraka. Kuna Waraka ibn Nafai. Hawa ndio wanaohusika na habari za pangoni. Sasa kama Waraka ndiye anahusika na habari za pangoni, sikiliza habari sasa. Sikiliza habari sule sasa hapa. Naomba unipe Sahihi Buhari. Sahihi Buhari, juzu ya kwanza, ukurasa wa 115. Waraka ibn Nafai wakati alifariki, wahai ukakoma. Sasa muje mtuambie leo, kulikuwa na ushirikiano gani kati ya Waraka na wahai? Maana Waraka alipofariki, wahai haikuja tena. Kumbe Waraka ndiye alikuwa analeta wahai. Nyinyi mnatuambia taala. Amina. Hivyo huo ndio ukweli. Si hata kwamba kuna kitu nimeongeza. Iko hivyo. Ukurasa wa 115. Inasema hivi. Inasemaje? Abdullah ibn Abbas. Ndio. Radiyallahu anhu. Ameeleza neno ameeleza mtume wa Allah.
inasema hivi. Ndio. Waraka Ibn Wafili. Eh. Ibn Asad. Ndio. Ibn Abdul Uzza. Eh. Ambaye ni binamu ya Bibi Khadija. Ndio. Waraka alikuwa. Eh. Alikuwa mutanaswar. Ndio. Zama za ujahilia. Mariza. Eh. Alikuwa akiandika. Nini? Maandiko. Eh. Ya Kiebrania. Eh. Akiandika injili kiasi. Eh. Anachojaliwa na Allah. Changamuka. Alikuwa ni mzee. Ndio. Mwenye umri mkubwa. Eh. Aliyepofuka. Ndio. Bibi Khadija akamwambia, "Ee binamu yangu, msikilize mpwa wako." Ndio. Waraka akamuuliza, "Ee mpwa wangu, ndio. Unaona nini?" Mtume sallallahu alaihi wasallam akamhadithia. Ndio. Habari aliyoyaona. Mariza. Waraka akamwambia, "Ee, huyu ndiye mutananzir." Mariza. Jibril. Ee. Aliyeteremshwa na Allah. Ee. Kwa Musa. Mariza. Natamani wakati huo. Ee. Kwa kudhihiri utume. Ndio. Ningelikuwa barobaro. Mariza. Natamani kama ningelikuwa hai. Ndio. Wakati jamaa zako watakapokutoa. Ee. Mtume sallallahu alaihi wasallama. Ee. Akauliza. Ee. Wao watanitoa? Ndio. Akajibu ndio. Ee. Hakuna mtu yoyote katu. Ndio. Aliyekuja na mfano wa uliokuja nayo. Ee. Isipokuwa hufanyiwa uadui. Mariza. Iwapo siku hiyo nitafikia. Ndio. Basi nitakunusuru nusra ya nguvu. Mariza. Halafu hazikupita siku nyingi. Rudia tena. Halafu hazikupita siku nyingi. Ee. Halafu hazikupita siku nyingi. Ee. Waraka akafariki. Waraka akafariki. Wahi. Ee. Wahi. Ee. Ikasimama. Kumbe kwa kufariki kwa Waraka. Wahi kafanyaje? Ikasimama. Muje mtuambie, wahi ulisimamaje kwa kufa Waraka? Kulikuwa na uhusiano gani kati ya wahi na Waraka? Wewe cheka tu. Msomaji, mwalimu. Sasa tunamuuliza Mtume Muhammad, hii Qurani yako uliyopewa ina aya ngapi? Lihadhu salihina ukurasa wa 629. Inasema hivi. Inasemaje? Katika kitabu kinachoitwa Ar-Riyadhus Salihin. Twende. Abu Sa'id. Hey. Abu Sa'id Rafi ibn Maula. Ndio. Amesema. Amesemaje? Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Twende. Aliniambia. Aliniambia. Je? Je? Nikufundishe sura iliyotukufu mno. Ehe. Katika Qur'ani. Ndio. Kabla haujatoka msikitini. Mariza. Akanishika mkono. Hey. Tulipotaka kutoka. Hey. Nikamwambia. Ee. Ya Rasulullah. Ya Rasulullah. Uliniambia utanifundisha sura iliyotukufu mno. Ndio. Katika Qur'ani. Mariza. Akasema. Ee. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Mariza. Ndio aya saba zenye kukaririwa. Ndio aya saba zenye kukaririwa. Na ndio. Na ndio. Na ndio. Na ndio. Na ndio. Ee. Qur'ani tukufu niliyopewa. Muhammad alipewa Qur'ani ina aya ngapi? Ina aya saba. Na ni ya kukariri? Ya kukariri. Unasikia Qur'an inaitwa kisomo chenye kukariri? Ya kukariri. Kukaririwa. Ina aya ngapi? Aya saba. Muje mtuambie. Iko na sura 114. Ina juzuu 30. Ni ya nani? Maana zia Muhammad. Ya Muhammad iko na aya saba. Yani na inakaririwa. Iko hapa nayo. Saba sita Qur'ani. Nimalize. Saba sita. Nimungojee sura sasa. Huko be. Tutapatana. Soma hiyo. Inasema hivi. Ndio. Saba sita kitabu ni cha Qur'ani. Bas, dakika zangu zimeisha. Wachia hapo. Mimi naomba ninyamazie hapo, nimngojee Sule, alafu baadaye tutapatana. Allahu alayhi wa sallam. Naam, nimemsikiliza mwenyekiti mwenza. Lakini hapa nataka nimlete bingwa katika masala ya hoja. Semeni insha Allah. Ndio maana akaitwa DD. Kisikia DD ni Doctor of Divinity, tabibu wa kiroho. Na haya ndio masala ya kiroho, kwa maana kila mmoja apate kufaulu na ikiwezekana ingie peponi. Semeni insha Allah. Ana fani nyingi kiukweli. Bingwa katika masala ya kitafiti, uchambuzi wa science kwa mujibu wa Qur'an na sunna za Bwana Mtume Muhammad. Sasa ukizungumzia masala ya hoja, ni bingwa kujibu maswali. Bingwa kujibu hoja. Bingwa kupeleka mada mbalimbali. Kwa hiyo namleta mtu ambaye nasema kwa sisi wa Islam hatuna mashaka naye. Daktari Dr. Sule
Nataka tupige takbira kumtukuza la ilaha ila Allah, ili kumkaribisha daktari Dr. Sule ili azidi kutupa faida katika viwanja hivi kulingana na yale yaliyosemwa kwa dakika 30. Hebu kila Muislamu hapo ulipokunja ngumi, tumtukuze Mwenyezi Mungu. Tikisa kidogo. Kohoa kidogo. Kohoa tena. Takbir. Ya pili iwe kubwa kuliko ya kwanza. Kunja tena ngumi, tikisa kidogo. Kohoa kidogo. Kohoa tena. Takbir. Ya tatu mnyanyue Dr. Sule, nasema anakuja kuweka sawa yale ambayo nasema huenda kati ya simanzi katika nyoo zetu, lakini kipi ambacho kinapaswa kufanywa? Kunja ngumi tumlete Dr. Sule. Tikisa kidogo. Kohoa kidogo. Kohoa tena. Takbir. Inshallah, kwa heshima na taadhima kaka yangu alimul allama wanawachuoni mwalimu wangu daktari Dr. Sule, falitafadhal mashkura, karibu uzidi kutupa raha na mazuri katika mdahalo wetu huu. Mdahalo ni baina ya Qur'an na Biblia, ni maneno yapi ni ya Mungu? Karibu daktari Dr. Sule inshallah, falitafadhal mashkura, karibu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'di. Baada ya kumshukuru Allah na kuzitaka ziada za khairi zimiminike kwa wingi kwa kiongozi wa umma kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, binafsi kwanza nitumie fursa hii kuwashukuruni ndugu zetu wote ambao mmekubali kushiriki nasi katika mdahalo huu, mdahalo ambao una anwani mdahalo wa kielimu. Mwenyezi Mungu akulipeni kila laheri. Ndugu zangu, katika kipindi hiki cha muda wa mazungumzo yangu, wajibu wangu kwanza ni kustiki katika mada. Kwa bahati mbaya sana, nahisi mchungaji Ndacha hajui tunajadili nini. Lakini la pili, inawezekana Kiswahili kinampa shida kwa sababu labda Mkenya. Maelezo yanasema mdahalo wa kielimu. Na mada tunayojadili kwenye mdahalo wa kielimu ni kati ya Biblia na Qur'ani, kipi kitabu kitakatifu cha Mwenyezi Mungu? Waislamu hatuna mashaka na Torati. Waislamu hatuna mashaka na Injili. Waislamu hatuna mashaka na Zaburi. Waislamu tuko confused na Biblia. What is the meaning of Biblia? Sandacha anasimama hapa anaitetea Torati, Zaburi na Injili. Hivyo si tunavikubali? Anatakiwa asimame hapa atetee Biblia. Labda tunachojadili Ndacha hajakijua. Anataka kututoa katika leri. Sasa kwa sababu hajui kilichomleta, kwa sababu mimi ni msomi na nafanya mdahalo wa kisomi, namfundisha tunachojadili. Mimi naitetea Qur'ani. Mimi naitetea Qur'ani. Ndio kazi iliyonileta hapa, kuitetea Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema nini juu ya Qur'ani? Qur'ani 12:2-3. Naam. Qur'ani sura 12 aya ya 2 mpaka ya 3 inasema. Sikiliza haya maneno. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani kwa Kiarabu. Ndio. Ili mpate kufahamu. Ndio.
sisi tunakusimulia simulizi mzuri kwa kukufunulia Qurani hii na hakika ulikuwa katika kabla ya haya ni miongoni mwa wasio na habari hizi. Takbir. Mungu anasema ndani ya Qurani, hakika sisi tumekufunulia hii Qurani. Kwa hiyo Qurani kwanza inajitambua yenyewe, inajitaja. Sura ya 12 aya ya 2 na ya 3 inaitambua Qurani. Qurani yenyewe inajitambua. Tunachojadili hapa ni Qurani na Biblia. Mchungaji anatuletea taarifa za Torati, Zaburi na Injili. Anataka kuitetea Torati, Zaburi na Injili. Qurani inaijua Torati, Zaburi na Injili. Inajua mpaka kilichofanywa kwenye Torati, Zaburi na Injili. Anatuambia leteni hapa Injili nione ile original tuisome. Ileteni hapa tuione. Yani inaonekana hata anachokiomba hakijui. Qurani 5:48. Naam, 5:48 Al-Karim inasema. Inasemaje? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Naam. Na tumekuteremshia kitabu kwa ajili ya kubainisha haki. Mwenyezi Mungu anamwambia Muhammad, na tumekuteremshia hiki kitabu cha Qur'ani, lengo ni kuibainisha haki. Kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake. Qur'ani inakubali kwamba kabla yake kulikuwa na Torati, Zaburi na Injili. Inakubali hilo. Na kuvihukumia kama haya ndio yaliyoharibiwa, ndio au haya ndio yaliyosalimika. Qurani inatufundisha lengo la kuletwa Qurani, moja ya kazi zake ni kuifundisha na kuitambulisha jamii kwamba ndani ya Torati, ndani ya Injili yako maneno sahihi ya Mungu na yako maneno yameharibiwa na watu kwa makusudi. Qurani kwanza ni dictionary, kazi yake kwenda kuifundisha jamii ipate kujua ndani ya Torati yako maneno sahihi na yasiyo sahihi, ndani ya Injili yako maneno sahihi na sio sahihi. Na hii imethibitika hata ndani ya Biblia wenyewe. Ukisoma katika vitabu kinachoitwa hicho anachokitaja kuwa ni Biblia, ukatafuta Injili au Torati, kuna vitu utaenda kukosana navyo. Kwa mfano, Biblia pale ziko zaidi ya 5 na zinatofautiana. Biblia inayoitwa ya Union Version iliyofanyiwa utafsiri pale Mkunazini Zanzibar mwaka 1952 ambayo anatumia maprotestanti. Kitabu hiki kina vitabu 66. Imprimata ina vitabu 78. Ukisoma Biblia ya Orthodoksi na vitabu 79. Nyingine na vitabu 73. Unajiuliza maswali. Biblia hii ya Mungu iko wapi? Kwa sababu haiwezekani hii iwe na sura hizi na hii iwe na sura hizi. Hii iwe na idadi hii na hii iwe na idadi hii. Haiwezekani. Lakini ukiachilia mbali hilo, hata wale waandishi walioandika hiyo inayoitwa Injili, yako mambo utayaona yanakwenda kinyume nyume. Kwa mfano, Marko 1:14-15. 1:14-15 kitabu cha Inasemaje? Marko inasema. 1:14 inasema. Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu. Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu alikwenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu. Akisema Yesu alikuwa anafundisha, wakati umetimia. Wakati umetimia. Na ufalme wa Mungu umekaribia. Ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni. Tubuni. Na kuiamini nini? Injili. Bwana Yesu anafundisha watu waamini na kutubu na kuiamini Injili. Injili ya Mathayo ina sura 28. Injili ya Yohana ina sura 21. Injili ya Luka ina sura 24. Injili ya Marko ina sura 16. Injili ya Mungu aliyofunua kwa manabii ni ipi? Takbir. Uje uambie watu hapa kwamba injili aliyofunua Mungu kwa huyu Yesu ipi katika hizi nne? Ya sura 28 ya Mathayo, ya sura 24 ya Luka, ya sura 21 ya Yohana, au ya sura 16 aliyoiandika Marko? Uje uambie watu hapa. Lakini sio hilo tu. Moja moja Luka.
tunamluka moja moja. Inasemaje? Inasema. Aha. Kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu. Luka anasema kwa kuwa kuna watu wengi wametia mikono kutunga. Sikiliza ya maneno. Kutunga kwa taratibu. Aha. Kwa taratibu. Aha. Habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu. Luka anatuambia watu walitunga habari ya mambo ya Yesu yaliyotimizwa katikati yao. Kama walivyo tuhadithia. Luka anasema walitunga kwa kuhadithiwa, sio kwa kufunuliwa na Mungu. Ndacha, wewe na Luka nani kaandika injili? Aliandika injili anasema tulisikia tukahadithiwa. Ndacha unatuambia imefunuliwa. Tukuamini Ndacha, tumuamini Luka. Awese umekuwa nabii. Unafunuliwa na wewe? Nimeona vema. Endelea. Nimeona vema. Bwana Paul, Bwana Luka anasema baada ya kuhadithiwa na yeye akaona vema. Nami. Nijitafutie usahihi wa mambo hayo. Bwana Luka naye akaanza kudodosa kidogo kidogo kutafuta usahihi wa mambo hayo. Endelea. Hayo yote tangu mwanzo kukuandikia kwa taratibu zile mfukufu. Bwana Luka anasema baada ya kuconfirm, kujiridhisha, baada ya kuuliza kwa watu mbalimbali, akamwandikia kwa taratibu habari hii, akaipeleka kwa Teofilo mtukufu. Kwa lugha nyingine, injili ya Luka ni barua kutoka kwa Luka kwenda kwa Teofilo. Maneno ya Mungu anaandikiwa mtu? Uje uambie watu hapa Ndacha, Wakristo mmepata wapi permit ya kufungua barua ya Teofilo bila idhini yake? Na kama mnayo mtuoneshe. Haiwezekani. Maandiko yanaonesha kwamba huku kuandikwa hii injili watu waliwazawaza, na ndio maana Ndacha amesimama hapa muda wote hajawahi kutoa aya. Biblia ni kitabu cha Mungu. Au nyinyi wa Kristo mmeisikia hiyo aya? Kweni wa kweli, kweni fair. Yasubutu. Ayahitajeni aya gani? Hakutaja. Yaani hapa kasimama kataja Biblia, akutaja Biblia, kataja Torati, kataja Injili, kataja Zaburi. Waislamu hatuna mashaka na Zaburi, Injili na Qur'ani. Hivyo vitabu Waislamu tunaviamini. Mashaka yetu sisi ni kutuambia Biblia ni maneno ya Mungu. Mmetoa wapi kauli hii? Isije ikawa fikra za kanisa mnalazimisha zipandwe katika vichwa vya watu bila ya ushahidi wa kielimu. Takbir. Tunafanya mdahalo wa kielimu, pastor. Njoo uongee na watu mdahalo wa kielimu. Hujatoa aya, Biblia ni kitabu cha Mungu. Na mimi narudia tena, ndani kuanzia Genesis, kuanzia mwanzo moja moja mpaka 22:19 Ufunuo, ukiitoa aya, sio maneno ya fasiri ya mtu. Narudia kipande hiki, sio maneno ya fasiri ya mtu. Ukitoa aya iwe ndani ya Biblia, from Genesis to Revelation, aya yoyote, aya sio tafsiri. Sitaki maneno ya mababa wa kanisa. Aya, Mungu anatambua ameitaja Biblia kama alivyosema Qur'ani katika sura ya 12 aya 3 na 4. Mimi nauacha Uislamu leo. Hana, hapati, hatopata. Nataka nikuambieni, kula ugali na dagaa, baki Muislamu. Acha maplado, ukauacha Uislamu. Ebu msomaji, baba, nisomee Emprimato, utangulizi wa injili ya Mathayo. Naam, Emprimato, utangulizi wa injili ya Mathayo. Nakupa mdahalo wa kielimu, pastor. Leo utaomba maji.
Naam, nasoma sasa. Utangulizi huku inasema hivi. Inasemaje? Kristo. Ndio. Okay, sawa. Kristo. Kristo. Hakuamuru mtu yoyote aandike habari zake. Takbir. Luka katika Luka moja moja anasema alisikia watu na akahoji akadadisi kwa kusikiliza kwa yale waliokuwa wakati wao, naye akaamua kumwandikia nani? Theofilo mtukufu, mwandishi wa Biblia mama, Biblia ya Primato, Biblia inayofuatwa na Roman Catholic, ndio watu waliowapa Ukristo wa Kristo wote duniani. Sikiliza wanachokisema. Rudia, waandishi wanasemaje? Kristo Yesu. Kristo. Huyu Yesu huyu. Kristo. Huyu Yesu huyu. Hakuamuru, hakuamuru, hakuamuru mtu yoyote aandike habari zake. Takbir. Yesu mwenyewe hakuamuru mtu yoyote aandike habari zake. Okay. Swali linakuja. Matayo, Yohana na Marko na Luka wameandika maneno yake, wameandika habari zake. Pamiti wametoa wapi? No. Wametoa wapi ruhusa? Sawa. Endelea. Hivyo mwanzoni mitume na wasaidizi wao walihubiri habari za Yesu kwa kunena tu midomoni, kwa kunena tu. Waandishi wanasema Biblia wakati wa mwanzo, yani watu walioandika habari za Yesu, waliokuwa na Bwana Yesu, wanafunzi waliokuwa na Bwana Yesu, wao walikuwa wanahubiri kwa kufundisha tu. Hii ya kuandika imefanywa na watu kwa malengo ya watu. Mtawajua baadaye watu wao ni kina nani na wamefanya kwa malengo gani. Yani leo mtajua mbivu na mbichi. Halafu Mathayo alikuja kuandika injili yake katika lugha ya Kiaramu. Lakini nakala zake za lugha hiyo ya Kiaramu, injili yake imepotea. Takbir. Kumbe hata Mathayo aliandika hiyo lugha kwa lugha ya Kiaramu, na Biblia ya Mathayo inasadikiwa iliandikwa, injili ya Mathayo iliandikwa mwaka 60 AD, miaka takribani 27 baada ya Bwana Yesu kupaa duniani, ndiyo Mathayo anaandika injili. Tena mwandishi wa Biblia, mwandishi wa injili anasema hiyo injili yenyewe ya Mathayo iliyoandikwa miaka 27 baada ya Yesu kuondoka pia imepotea na haipo. Unatuuliza sisi injili ya Yesu iko wapi? Hata waandishi walioandika Biblia wanasema haipo, waandishi walioandika injili wanasema hiyo kitabu haipo, imepotea. Unataka sisi tuitoe wapi? Mtuambie nyinyi mliopoteza, alafu mkachukua ya hovyo mkaweka. Imepotea. Kwa sababu nyie ndio mmeharibu injili, mkaipoteza ili muwadanganye watu. Sasa uje waambie ile original mliiweka wapi? Mwenyezi Mungu alipogundua hilo, ndio maana anasema katika 5:48, na tumekuteremshia kitabu kwa ajili ya kubainisha haki, kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake, na kuvihukumia kwamba ndani ya vitabu hipo yako yaliyosalimika na yapo yaliyoharibiwa. Angalia Kiswahili kilivyofaswaha, yaliyoharibiwa, sio yaliyoharibika. Yangekuwa yaliyoharibika kaharibu Mungu, yaliyoharibiwa ina maana wako watu wameharibu kwa makusudi. Kina nani? 8:8 Yeremia. Mwasemaje? Sisi tuna akili na tulati ya Bwana tunayo pamoja nasi, lakini tazama kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya torati kuwa uongo. Takbir. Andiko linasema mwasemaje, sisi tuna akili na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi, lakini tazama kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya torati kuwa uongo. Kitabu kinaonesha kwamba ndani ya torati kuna maneno ya waandishi ambayo ni maneno ya uongo. Ni kweli ndani ya Biblia, ndani ya maandiko yaliyotengenezwa, kuna maneno ya uongo. 1:25 wa Korinto wa kwanza. 1:25 wa Korinto wa kwanza nasema, sikiliza maneno ya uongo, na wewe ndacha uje uambie watu haya maneno kweli uongo, uje ujibu hapa. Kwa sababu upumbavu wa Mungu. Eti kwa sababu ya upumbavu wa Mungu. Upumbavu wa Mungu. Kwa sababu ya upumbavu wa Mungu. Una hekima kuliko wanadamu. Wewe ndacha unaamini Mungu mpumbavu?
Huamini eh? Takibir. Allahu akbar. Kakataa, kakataa kwa kichwa anasema haamini Mungu mpumbavu. Kwa kuwa ndache kakataa, haamini Mungu ni mpumbavu. Yale ni maneno yaliyowekwa na nani? Waandishi. Ndio maneno ya uongo haya. Haiwezekani Mungu awe mpumbavu. Waislamu tunapokuwa na mashaka juu ya Biblia, hoja hizi ndio za msingi. Msitutoe katika reli. Shida yetu sio Torati, Zaburi na Injili. Hayo tunayaamini na kuyakubali. Mashaka yetu Biblia mnayoitumia wa Kristo, mnaikumbatia kwa pani kwa madai maneno ya Mungu. Ndani Mungu anaambiwa mpumbavu. Na wewe umesema huamini hayo. Una sababu gani za kubaki Mkristo? Sinjoo katika Uislamu. Na udhaifu wa Mungu. Na udhaifu wa Mungu. Mungu anakuwa dhaifu tena, ngoja. Hebu rudia. Ngoja nirudie. Inasemaje? Hii inasemaje? Hebu rudia hayo. Na udhaifu wa Mungu. Na udhaifu wa Mungu. Una nguvu zaidi ya wanadamu. Eti una nguvu zaidi ya wanadamu. Unaamini Mungu dhaifu? Wewe ndacha unaamini Mungu dhaifu? Anasema yeye haamini. Kaitikia yeye hafanyi nini? Haamini. Haamini. Kwa kuwa yeye haamini, maneno yale ni kweli sio kweli? Yale maneno ni ya uongo. Mungu hawezi kuwa dhaifu. Mungu gani anakuwa dhaifu? Lakini kwa nini Biblia imesema Mungu dhaifu na imemtukana? 32:32-24 Mwanzo. Naam, 32. Ndio maana mwandishi akasema Mungu dhaifu. Kuna mahala aliona 32:24. 32:24 Genesis. Soma hiyo. Inasema. Inasemaje? Yakobo. Siku moja Yakobo. Yakobo, kuna mtu anaitwa Yakobo, Israeli, baba wa wana 12 wa wana wa Israeli. Akakaa peke yake. Aliwahi kukaa peke yake. Na mtu mmoja. Akatokea mtu mmoja. Akashindana naye mweleka mpaka alfajiri. Wakawa nashindana kwa mweleka mpaka alfajiri. Naye alipoona kuwa hamshindi, yule mtu alipoona hashindwi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake Yakobo. Akampiga ngwala, akampiga katika uvungu wa paja la Yakobo. Ukateguka uvungu wa paja la Yakobo. Alafu uvungu wa paja la Yakobo ukateguka. Hapo alipokuwa akishindana naye. Alipokuwa wanashindana Yakobo na huyo mtu. Akasema, yule mtu akasema. Niache. Yule mtu akawa na kohoa kwa anapata shida, anasema niache. Niache niende. Niache bwana niende. Maana kuna pambazuka. Alfajiri na karibia watu wataniona. Yakobo akasema, sikuachi. Akamwambia hapa sikuachi mpaka sikuachi usiponibariki. Usikuachi usiponibariki. Akamuuliza, jina lako nani? Akamuuliza, kwani unaitwa nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo. Jina lako hautaitwa kuanzia leo Yakobo, ila Israeli. Utaitwa Israeli. Maana? Kwa sababu? Maana? Kwa sababu? Maana umeshindana na Mungu. Na nani? Na watu. Kisha? Nawe. Ehe. Umeshinda. Eti Yakobo kampiga kabari Mungu na watu wote kawashinda. Haya yatakuwa maneno ya Mungu haya? Yaani Mungu anapigwa mweleka mpaka anaomba msamaha? Yaani Mungu apige mweleka mpaka aombe msamaha alafu useme haya ni maneno ya Mungu? Mungu gani huyo? Waislamu, Mungu huyu hatumtaki, wala kitabu hiki hatuna kazi nacho. Tutaendelea kukipinga mpaka kiyama kisimame. Allahu Akbar. Lakini kuna kitu alikisema Ndacha. Aliposimama mara ya kwanza alisema anataka kupinga kwa 100% kwamba Qur'ani sio maneno ya Mungu. Anapinga kwa 100% Qur'ani sio maneno ya Mungu. Alafu akasimama hapa anataka kutengeneza ushahidi wa mada yake kupitia Qur'ani. Anataka kujidefend kupitia Qur'ani. Mwisho anakwenda anasema Qur'ani ina sura 7. Kasoma mwenyewe. Nisikufundishe sura. Ina maana hata Kiswahili hajui. Hajui 322,373 ambayo Qur'ani hii imefanywa katika password namba ya 19, interlocking system based on number 19. Hiyo ndio Qur'ani. Qur'ani inayokuhadithia ikiwa ya muksini itakuwa hivyo, ikiwa ya baruani itakuwa hivyo, ikiwa ya Sheikh Abdallah Saleh
wale farisi itakuwa hivyo. Hatuna Qur'ani ya vitabu 27 na 32, hatuna. Ila surat al-Fatiha ina aya 7. Qur'ani nzima kiyoyote kikuta ina aya 7. Kwa kama ulikuwa ujui na kufundisha, ile surat al-Fatiha ni sura ndani ya Qur'ani na wala sio msahafu. Msahafu ni kitabu kikubwa kilichobeba baadhi ya maneno, kilichobeba baadhi ya sura ndani ya Qur'ani. Na ukitaka kujua Qur'ani ni kitabu cha ajabu, Mwenyezi Mungu ameita Al-Qur'an. Imeitwa nini? Al-Qur'an. Maneno haya yana herufi sita ambazo ni alif, lam, kaf, re, hamza na nuni. Kila neno lina hesabu yake ndani ya Qur'an. Hii alifu, ile alifu peke yake ndani ya Qur'an imetajwa mara 2346. Lam peke yake imetajwa mara 10,727. Kafu peke yake imetajwa mara 329. Re peke yake imetajwa mara 484. Na hamza zimetajwa mara 170. Na nuni zimetajwa mara 1180. Ukitoto hapo itakuja 6236. Ndiyo idadi ya herufi zote, ya aya zote ndani ya Qur'ani. Takbir. Njoo uambie watu hapa, kitabu cha Mathayo kina maneno mangapi? Nakupa muda, ukirudi hapa njoo seme maneno mangapi. Ukipatia naacha Uislamu sasa hivi. Maneno tu ndani ya Biblia, huyu atoe wapi? Subutu yako. Hana, wala msipate tabu, hana. Na atakuwa hana kwa sababu iyo injili yenyewe Mathayo, kuna mahala ina sura 28, kuna mahala ina sura 26, nyingine zimeondolewa. Atatuambia ipi sasa sahihi katika hizo? Hana. Pastor, back to Muhammad. Karibu kwa mtume. Mtume anakupenda. Sasa wacha tumfundishe kitu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameileta Qur'ani, lengo lake ni nini? 17:9 Qur'ani. Namaliza kitu. Naam. 17:9 Qur'ani inasemaje? Inasema. Inasemaje? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Naam. Hakika, hakika hii Qur'ani, hii Qur'ani tunayoifuata sisi na kuingangania sisi Waislamu, inaongoza katika njia iliyonyooka kabisa. Hii ndio inatuongoza sisi katika njia iliyonyooka. Njoo waonyeshe watu hapa, hakika hii Biblia ndio njia ya Mola wako iliyonyooka ndani ya Biblia. Ukipata aya hiyo ndani ya Biblia, sio maneno ya watu, ndani ya Biblia aya. Ukipata aya hii, Biblia inaongoza watu katika njia iliyonyooka, mimi naacha Uislamu sasa hivi, karibu. Na ukikosa, karibu kwa Muhammad. Muhammad anakupenda. Anakupenda sana. Endelea. Na inawapa habari njema Waislamu wafanyao vitendo vizuri. Na Qur'ani kazi yake kutupa habari njema Waislamu wote tunaofanya vitendo vizuri. Kwa ya, kila Muislamu anayetenda vitendo vizuri, Qur'ani inampa habari njema ya kuingia peponi. 43:68 Qur'ani, siku ya kiyama tutakaa tunakula supu peponi. Ndio maana kwa kuwa Biblia si maneno ya Mungu, huwezi kukuta aya inawapa garantii wa Kristo kuingia peponi. Ndani ya Biblia hakuna. Ila utakuta wanaopewa garantii ndani ya Biblia makabila 12 ya wana wa Israeli. Ah, nataka Wakristo wa Msanga na Rufiji. Maliza. Imeisha. Ah, tunaendelea. Tunaendelea, tunaendelea. Kidogo tu. Maliza. Na inawapa habari njema Waislamu ya kwamba watapata malipo makubwa kabisa. Ndio. Na inaitoa habari njema ya kwamba wasioamini. Wasioamini. Wasioamini hii Qur'ani. Mimi niko naye kulia hapa. Na mimi naendacha kushoto hapa na wenzake. Inasemaje? Wasioamini. Wasioamini Qur'ani. Uko ahera. Uko ahera. Tumewaandalia adhabu inayoumiza kabisa. Jiandae na adhabu ya Mungu kama hutaki Qur'ani. Yaani wewe kama uitaki Qur'ani, jiandae na adhabu ya Mungu. Ataamua yeye akuchepechepe, akukatekate, akugongegonge, akuchomechome, ataamua yeye. Zinanitosha. Wala sihitaji kumalizia. Wala sihitaji kumalizia. Maneno yanaeleweka. Yameeleweka, hajaeleweka?
namwachia dakika zangu atumie kwake. Njoo jiandae, karibu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallallahu ala Muhammad. Mani raha si raha. Hapa ni mdahalo wa kielimu. Mada yetu ni kati ya Biblia na Qur'ani, ni kipi kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kwa bado na mkaribisha mwenyekiti mwenza ili amkaribishe mwalimu upande wake. Nasema tustiki katika mada. Ye, kati ya Biblia na Qur'ani ni kipi kitabu cha Mungu? Historia hizo na mambo mengine. Weka hapa mada. Kati ya Biblia na Qur'ani ni kipi kitabu cha Mungu? Huyo ndio Dr. Sule. Karibu mwenyekiti mwanzo.